Na mtazamaji, habari hiyo kutoka kaunti ya Kakamega inatamatisha habari za hapa nchini. Sasa tunaingia moja kwa moja kule ughaibuni ambapo mtazamaji, Rais wa Brazil Lula Inácio da Silva amezuru kule Uchina Shanghai kwenye ziara ya kuimarisha uhusiano mwema na vile vile udiplomasia wa nchi hizi mbili. Aidha, nazo nchi za Gulf ikiwemo nchi ya Iran, nchi ya Syria na hata nchi ya Saudia wamepania kurejesha ushirikiano baada ya utengano wa zaidi ya muongo mmoja. Uhondo Uchina. Rais wa Brazil Lula Inácio da Silva amezuru Uchina Shanghai katika ziara ya kidiplomasia. Da Silva akipokelewa Uchina Jumatano usiku kwenye ziara ya siku tatu. Uongozi wa Uchina umedai kuwa ziara ya Da Silva ni ya umuhimu zaidi katika serikali ya nchi hizi mbili. Katika ziara hii, viongozi hawa wataangazia mikataba 20 ya kuendeleza nchi hizi mbili kiuchumi na hata uhusiano mwema. Rais Da Silva amepokelewa na naibu waziri wa masuala ya kigeni Uchina anayefahamika kama Ji Feng, akiwa pamoja na viongozi wa ngazi ya juu Brazil. Lula Da Silva anatarajiwa kukutana na rais wa Uchina Xi Jinping, huku akihudhuria uzinduzi wa benki la maendeleo Uchina. Ijumaa wiki hii, viongozi hawa watasaini mikataba tofauti ya ushirikiano mwema baina ya Brazil na Uchina na hata kuangazia jinsi ya kuimarisha biashara baina ya nchi hizi mbili. Kwenye mazungumzo haya, viongozi hawa pia wataangazia swala la kusambaza na vile vile kuagiza bidhaa adimu katika nchi hizi. Hii ni ziara ya kwanza ya Rais Da Silva nchini Uchina baada ya kunyakua uongozi wa Brazil Januari mosi mwaka huu. Ziara hii imefuatia ya Marekani miezi miwili iliyopita, huku rais wa Brazil Lula Da Silva akiendelea kuimarisha uhusiano mwema baina ya nchi za ughaibuni. Uhondo Jeddah, Saudi Arabia. Huku msimu wa Ramadhani ukiendelea, nchi za Gulf, yani Iran, Syria na Saudi Arabia zimeanza harakati za kurejesha uhusiano mwema baada ya uhasidi baina ya nchi hizi kwa zaidi ya muongo mmoja. Nchi hizi zinapania kurejesha udiplomasia na kutupilia mbali utengano baina ya nchi hizi za Kiarabu, huku waziri mkuu wa usalama wa ndani Syria Faisal Mekdad akikutana na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan mjini Jeddah, Saudi Arabia. Viongozi hawa wanapania kuangazia mikakati ya kuimarisha mfumo wa siasa Syria na hata kurejesha utangamano wa Syria, Saudi na Iran wa kidiplomasia, ikiwemo kurejesha huduma za kibalozi almaarufu consular services na hata kurejeshwa kwa usafiri wa ndege uliokuwa umesitishwa baina ya nchi hizi. Hii ikiwa ziara ya kwanza ya kiongozi wa ngazi ya juu Syria kuzuru Saudi Arabia baada ya muongo mmoja. Vituo vya mawasiliano Iran vimeeleza kuwa pia viko tayari kushirikiana na nchi hizi, huku rais wa Iran Ibrahim Raisi akitarajiwa kuzuru Saudia kuangazia swala la kusitisha mashambulizi ya kundi haram la Yemen Houthi. Uhondo Ufaransa. Kufuatia maandamano ambayo yameendelea kwa muda baina ya Uchina na kisiwa cha Taiwan, malumbano haya yakiwa ya utawala ambapo Uchina hupania kutawala Taiwan, hivi karibuni Uchina ikiendeleza jaribio la zana za kivita Taiwan baada ya Taiwan kushirikiana na Marekani. Hata hivyo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweka msimamo thabiti ati hata baada ya kushirikiana na Marekani kidiplomasia, hii sio ishara eti
Ufaransa inapiga jeki Marekani dhidi ya Uchina, huku Rais Macron akirai nchi za bara Europa kutupilia mbali uvumi huu. Amewarai kusimama na sera ya umoja wa Uchina, almaarufu One China Policy, wa kutopiga jeki aidha Beijing au Washington kwenye uhasidi wa Uchina na Taiwan. Na huo ndio Uhondo Ughaibuni, ukiandaliwa naye Harun Mulat, nami nikikusimulia jina langu ni Martin Mwaniki.